ng'ombe babiti ya mapura siti nawe na kwaka ya lazima mu nyumba hii. Unapata hii moyo? Nazunguluka. Naangalia babake na mabonge. Kumbe balienda kulenyo. Basi na mimi nilikuwa na wazee unapanda kule yulu. Unaweza afika to mwambie yomba. Maneno hivi kabisa unajifungia wewe peke. Lakini yuru ya nini mama mizabibu wakati yote nye watu wiko nologanize vitu wewe unakuwako konatia mu mapepo ya kuleta bandugu yako. Ale. Basi hivi haiko mapepo bwanangu. Basi unaweza yombana ikosa tena neno ya kukuambia. Eh? Haiko ikosa tena neno ya kusema. Atasema nini kwa hivi? Wewe utasema wewe peke. Sama unapasha kuwa na waza vinyuko nasema. Yomba ukifanya nini kwa hii ndoshi? Yomba ni hangikosa vya kusema. Ujio kipena vyako ya mumafika. Yomba hangikosa vya kusema. Usianze ni kuniwasha saa hii na... Bishie na, pale, bishie pale, tupokee bageni kwa salama hapana kwa maneno tena afute. Esi kimupoke ikwe? Bishie pale, hapana vya kutomboka. Kitu napasha kuwa na yua na njo kila siku niko na kuambia. Kwa hiyo nimalize kuchomu... Aiko kila kitu njo mpaka familia mzima itakuwa na kuya yara. Nisha sikia bishie pale. Ni mari njo nisha kuya awara. Bingapi mame wana kuraka kule kwabo tulisha kura moni ni. Unatatomboka. Mikutana wabu ngapi wano loganizaka. Esi keba naitaka wanakopo. Hapa natisipe. Yomba. Kwa mubaya. Ndiyo. Nangana sengiuva. Ndiyo, banakawa sa. Kili mtoto aliko nayo. Ndiyo. Hivyo anamalisa diplome yaki. Jo wakati. Kwa naroba ikali na mwanamuke. Ndiyo. Banakawa sana mufiansayo. Ndiyo. Wadiyote. Karibu. Stareba. Karibu. Karibu kwetu wafu. Tulizani hakuna batu. Karibu wafu. Stare mama. Mama bad. Muzuri bad. Tuluka tunasema ngo. Badimo chagwa. Tuliona kiwanja iko wazi. Nilikuwa niko na pure pare. Karibu siku nyumba bad. Karibu stare. Karibu stare. Kakiki kari. Basi, tunashukuru tena kumapokea mnyumba yetu. Ndiyo, asante. Njoo tulikuwa tu tangu asubuhi swangisi wenyewe mlitupatanisha kama mtakia tutembelea kwa mangalibi ya leo. Tulikuwa tuko tunajitayarisha. Na furahi sana kwa ngisi wenyewe mlilespekite la ndevu. Asante kabisa na sisi. Njoo ile mujikute mko swa vile samaki mumai. Ukwe libure. Ndiyo. Hapa ni kwenu. Na mpaka pale mimi nawaachia kauli. Unaweza sema? Asante papa kwa kutupatia kauli. Kama tulifika hapa ni kusema tulipenda tujue mapashwa ya shie kuzaliwa ndani ya hii nyumba. Mbo, vwara atutabareva kare kwenda kalirudi. Shie kabisa ni swa gisi wenye asili nasema. Kuna pasha kuwa kwanja ile mbuzi 12 ya mari. Enye iligomboraka mizaba. Mbuzi 12. Pale ndani kuna pasha kuwa koti yangu mie baba mtoto. Kungambo ya mama na yeye. Anaiwa mama rizekesha manguo kuchunga musika yeye. Musika yangu safi. Etaromba kuna kuwa yora ya mama. Unaona hapa mnatuelezea hivi. Tunasikia. Papa naye anaweza kuwa na neno mbele turudie. Yego. Murakoze cyane dishimye rwose yeza kuzwe nyagasani abana bacu sengi yumva na sifa wawe papa ni mtu gani njo baba yake na kiana jasa huyu mwaka ndina malele monyari alikosa maelekezo hapa masiku ilipita njo huyu baba sifa ufaranga mtu banakia kusumulia juu maneno ya kuoa msika. Unatatia politiki kwa maneno ya kuoa na mtoto. Funga muria sombe yako. Hapana. Funga muria. Basi unatengeza maneno ya vile kumaongezi. Angalia ni bwana kopo. Tusikilizane. Tulisema watoto wetu hivi wanatafuta kuambatana wafanye jamaa yabo. Ibya politiki bila uwachiriri. Tupatie watoto chance ya kwanza kunyumba yabo na kuevoliwe modeli yabo.
Tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps. Yule mzee mimi nashukuru sana kusikia wanatoa kusema vile na mimi nitaweza kumfikishia mimi ile wazere huyo. Eh. Niko wapi? Karibu papako. Sitare. Eh. Sawa. Mletee mzee kiti hapa. Jambo baba. Mm. Ah. Jambo papa. Jambo sana. Ka kiti kale papa? Eh. Mm. Eh. Oh la la. Ah, unatembelea huko? Eh, basi kuzunguluka zunguluka. Mm. Haonekane mwanangu. Ah. Basi na mimi niko tu mkazi ya mwami. Eh. Eh, njo alikuwa ananiambia nione waze. Eh. Niwaambie juu ya budongo. Kuna hiyo huku watu wanaishi juu ya budongo. Ile ni kweli. Eh. Kila mtu iko na lazima ya shamba. Mhm. Shamba si ndio mko maisha. Eh. Utaishi bila shamba. Eh. Oi, bakule utakunywa nini? Mie? Eh. Naweza kunywa hii nguo ya papa hapa. Eh. Mulete angalia mungali chupa mwa mule. Sikere. Eh, mulete. Oh la la. Eh. Ya kufungula hakuna. Eh, kama tapapa. Eh. Njoo mimi anasema inalomba tunaishi kwa amani. Mhm. Fujo zinaanzaka mshamba hivi zinafika mbali. Ile ni kweli. Eh. Kitu kiroko sinjo naletaka ndoshie. Mm. Ukusikia rupita kwangu. Problem gani? Orara, orara. Mwenyewe wake ayero ayero adisia wazere bora. Mhm. Mimi niliona iko sawa vile kama ni mashetani ndio nifikia ku placele. Mhm. Oh. Mungisikia kama nilikata mtu muguru. Unajua hii kuzara tunazaraka watoto lakini atuzale lo. Mm. Mtoto sasa anaenda niletea mkwa nyimba. Kale kamusika kangu. Yeah, yeah. Mimi naona ule msika wako ule. Si barikuwa namchumbia ndio ndasema. Mm-hmm. Yule ule kuchumba nilishe katara wazere bora. Mm. Benye biko banachumbia mtoto. Banakia jipureza te hapa yuzi. Kumbe mtu awili matatu njoo iko nakia natia iko naanza kia niletea mama lugha yake ni mimi siko tunasikia hata mzuri. Nere. Usicheke wazere bora. Ni ndoshie yenyewe maana yake ilikuwa vitu vingine mpaka majirani baliishiwa wazere bora. Jasa njoo ambo anaanza kia kunioea mie. Kiana jasa njoo anaanza kia chumbia mtoto ya kwangu. Basi kuko ubaya gani? Watu wawili matatu mie, mwaile lugha yake, mwaile kambila yake, wazere bura. Lugha inafanya nini? Sikia ni kwambie, ngwani kuelezee. Uh-huh. Batoto wanapendana. Hivi uh-huh. wanapendana. Uh-huh. Eske mimi natafuta nikuulize. Uh-huh. Mumapenzi. Uh-huh. Kuko vitu wa makabila. Kama batoto balisha pendana. Uh-huh. Utasema basi wane juu ni wa kabila fulani na wane wa kabila fulani. Nani eh? Anaoeshaka isipokuwa baba? Hapana papa kopo. Hata kama baba na oeshaka, uh-huh. ule mtoto unapasha kumuacha. Uh-huh. Yeye peke anajichagulia kiana uh-huh. mwenye anapenda. Ya lazima ni kuona kama eske ule mtoto alipendana na ule mwenzake. Uh-huh. Njoo unapasha mwambia mtoto yangu, uh-huh. mie nakutakia kwenye unaenda uende salama. Me apana kufuata vitu ya kabila. Hata ni kuambie sasa. Uh-huh. Mukila kabila munakuwa watu wazuri na muko watu wabaya. Ule ni mtu mbaya. Mimi nataka nikwambie. Ule ni mtu mbaya. Ya lazima ni kusema namna gani papa kopo. Sie tunapaswa tafuta kitu ya kwanza musie. Amani ikuwe kwetu. Tuishi na amani. Tuyue kuvumiliana. Tuchukuliane. Hivi wewe papa kopo kabisa. Bakitafuta bakuchunguze wala bachunguze kila kongomani.
kwenye alitokea kile yenye wanasema origine. Utakutana hata mimi wakanichungua watakutana origine yangu haiko mkongo. Wewe unaoana na bizabibu. Mwanamke. Miaka ngapi mko naye? Ururu, ururu, ururu. Tunatotora naye watoto rukushu. Mwanamke wangu damu moya. Ndio. Kidorodine wangu. Wazere bora. Leo mwenyewe anaweza akuya kusema mimi natafuta niachanishe hii nyumba ya bwana Kopo na bizabibu. Unaweza ona ule mtu namna gani? Era. Isipokuwa tu Mungu yeye peke. Nani atanisaidia na mwanamke wangu? Ah. Mimi hata nikwambie. Unajua zabibu. Eh? Unayua. Bibi yako eske alishakwambia? Kuniambia ni unajua. Asemeni. Batate yake. Tate muzala babaki. Wa mwanamke. Unaya kama ni mtu wa ngambo. Modele gani? Modele gani? Umwe tunachezaka naye tati tati. Ni wa wapi? Ulishamuuliza? Si ni rafiki yangu sana sana. Aha. Kabisa. Haiko mtu mzuri. Rafiki yangu. Okay. Na njole nilikuelezea ukifuatilia ukoo ya kila mtu utajikutana shee wote hatuko wa Kongomani. Sasa ili nikukwambia nini? Nikukwambia kama kabila isitutenganishe. Katikati yetu kabila isituachanishe. Kila kabila iko na buzuri yake, kila kabila iko na bubaya. Tunapashwa ona bubaya tunatia pembeni, buzuri tunaikamata, tunakuwa kitu hiki kimoja tunaungana. Kile kinatulunganisha ndio kile tunashikilia nguvu. Na tukishaishi na amani naanza kujamaa yetu, itakuwa pia ile amani itakuwa munani mu quartier zetu, mumungini yetu yote na mpaka ile amani itatawala wapi muinchi zetu za maziwa makubwa wala sepejele. Sisi tunapenda amani. Amani. Huko na Karoko ukakabrani na ndugu yako msikilizani pale amani itapatikana. Na kwenye kuko vita kuko yake yako maendeleo. Bo, sawa mzee. Oh, asante. Basi Mungu abariki. Bo, na nyie pia. Mubakie bazima. Asante sana. Niko? Karibu. C'est tare. Uruko sanza sinzia? Basi nao depo lienda unalala kule. Hakuna waza tena kurudia au? Esi kemie niko na saa kuingia mwangu mnyumba. Ah, sio mimi nakuchunga tu kule pamoja bwanangu. Sasa kama urechunga, sio unachunga. Yokoro ilikuwa inaenda nazunguluka. Ah, mimi uligawa. Akawa. Chakula iko pale. Utakula. Huko naniuliza jibu. Sitakula. Jua nini unapendi kula? Sasa mie mbele ya kusema ambu ni kule kwa hivi akura, uniambilishe ukweli nyiko. Nini tena bwana yangu baba Sifa? Ni nini tena? Nini tena baba Sifa? Hii siku yote yenye tuko na wewe. Ba uniambie kama ye nani mke kuru ni mtu wa wapi? Tate. Eh. Lakini baba Sifa. Ni zamani uto yeka tate ni wa wapi? Eh? Wewe niko nauliza, koma sefetire kumtu mwingine ndio ananja niambie ile ndoshie. Si tate anakuwa kama mtu wa ngambo. Tunaishi naye mzuri. Sasa mimi nanja regerete na mbona gani enye nilitaka maliza nani jasa. Si niko na kuonesha hapa bwanangu. Mimi nasema achana naye, batoto bashapendana, acha batoto bawane. Si mimi naishi na wewe bien. Nishakukoseana nini bwanangu? Tabia ya mtu haiko juu ya kabila. Na roho ya mtu haiko juu ya kabila. Unaweza kutana mtu asiye ni mkongomani wala ni kabila. Iko na roho yake tu mbali zaliwa naye, ni kizalikio yake. Sasa kisha ndio itakuwa modere gani sasa? Kuwenye nilisharibisha, misharibisha vitu yote. Tutafanya modele gani? Huko tu banaume basi. Mungiangalia kisi banaume banakutanaka. Tutapatana nabo. Na ndoshie ya mali inapita na tunasikia. Sawa basi. Nataka kumuzika masikia mwili. Hapa papa. Tuachike pole. Pole kwa. Huko na baba basi. Sio kana mbio. Ngoya utatumbuzia. Faranga. Mshalipa faranga. Faranga yako. Kwa kwanza mbuzi baba.
Ile njo sili yenye natureta huku tena mnataka enda nayo papa. Mutatuia mbuzi baba. Samwende mzee. Ndiye. Nishalipa. Sirisha kwa tema kutu. Tena. Babi, suwa kama wana kuwaka modere gani. Pore pore huku. Njo kwenu kwa mupi huku yetu naenda. Kozi! Badi kuplasel! Karibu baba. Karibu baba. Si tare papa. Karibu sana baba. Karibu. Si tare. Karibu baba. Karibu. Funga murango. Karibu nyumbani. Tare. Asante baba. Funga karibu. Si tare. Si tare. Yi ma. Yi. Karibu karibu. Karibu. Ona safari. Baba. Namona naka. Mama. Ewa, sheba sima tu. Mama karibu. Tare baba. Abadi anjia. Pole pole. Ah, ili aite basi. Kakiti kadi. Na Maria safari. Inapita mzuri kiroko. Kupande tu ile matrasa. Ile yule papa pale. Baki baba jirani pale. Iko pale. Yule mwenzako. Naye. Kwani tulikunywa pale. Usiniambie. Ewa, ili aite kona Mungu anawafikisha basi. Nani babani? Babani! Presa. Wino. Ya. Manake huyu ni fotokopi yako. Wageni bana. Karibu baba. Bana tufikie. Karibu. Karibu baba. Si tale papa. Nilikuwa nasema huyu ni fotokopi yako kabisa just. Basi Mungu anagaburaka kipande. Sura kana vidole ni vya kwenu. Na chafu ni yetu. Na njo faida hivi. Juru tungeendeleshaga mizozano. Voilà. Sasa shetani dukomaliaga. Tungeliachiaga nafasi kama tupate matunda ya hivi. Ya hivi ya mzuri kabisa. Wakati yenyewe watu wiko pamoja wanasikilizana na ndio nakutaka amani na ingie. Na ndio kwenye Mungu anawasaidiaga sa munevoli wenye voti. Ndio. Ora la. Dadi. Alisha tuashana na tatia yake kabisa. Alisha vitama. Hivi pale nikishimama mimi naenda atalii. Kabisa. Ewa karibu tena. Mesu na hivyo anakunywa kangu nani sikere. Baba, baba. Sikere vile ya makali ya baba. Sikere. Basi Mungu tujo mwenye napangaga vile vitu nani ugana kopu. Ele ni kweli mchangu. Najwa hile tuko kondane kuishi pamoe. Na hivyo Mungu kuna tubariki. Tunanzaona na bayukuru. Na tutoni tena na bayukuruza. Dakua sifwa kabambi. Na familia na kwa familia. Kabambi. Ele ni kweli. Na njoo baraka zote za Mwenyezi Mungu zina. Sasa papa habari ya makazi yenu? Kazi ni polepole awisa, mvumo iko naendelea bien papa. Kazi en tout cas, mvumo iko bien sana. Ndiyo. A votre soif final. Tinti. Vive! Abana machu. Nuko we. Yeme. Abana. Kwangu ni furaha sana kuona tunaonana. Ile ni kweli. Usiza mkiti. Chibaba. Chibaba. Mera tunataka. Nasema tena kwangu. Ni wakati ya zamani au watoto wa. Hawa ni sure. Nasema tena kwangu. Bwana kopo. Hapa tulikuwa navunja ndio mabidai. Karaka ilikuwa natuisha tokobati. Hapa ndio ilikuwa uwezekane kunyuma. Habari yako ilikuwa inatembea fasi yote. Nikate ni kwa mura. Sasa unachupa na kiti. Lakini wapi? Vitu vinapitaka. Watoto atupatie shauri ya kusema muendelee munjia yenye sisi tulikuwa ndani. Bya mubaya bya tulifanya. Nyie msibirudi. Na bya mzuri bya tulifanya. Tunawapatia kurajia kusema mubiendeleshi. Na kama tulikuwa ile wakati tulikuwa naanza jibiana mubaya,
ni vitu wenye walitutia mwichwa. Benya biezi kuwa hata na maendeleo. Hakuna mtu mwenye anaweza ishi yeye peke bila majirani. Ndio. Jirani mtu amchagurai.